ready for an unforgettable experience. Hii ni ALTV na leo tunaendelea na mafunzo yetu ya Photoshop. Tunaendelea na vipindi vyetu vya mafunzo ya Photoshop CC. Kama nilivyokuahidi, ndugu Mtanzania au ndugu mtazamaji wa ALTV au ndugu mwanafunzi wa ALTV, nilikuahidi kuwa nitakufundisha Photoshop kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kikubwa tu ambatana nami na tuwe sambamba kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Naamini mpaka mwisho wa mafunzo haya ya Photoshop utakuwa mtumiaji mzuri wa Photoshop na utakuwa professional designer. Kikubwa tu ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yangu tu, ili mradi uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nikiupload video mpya. Katika vipindi vilivyopita tumejifunza tool tofauti za Photoshop. Kikubwa tu, kama haujazipitia au haujajifunza hizo tool, pitia katika vipindi vya nyuma ambavyo nimeshakwisha kufundisha mpaka nilipofikia hapa. Nitakukumbusha kiufupi, ndugu mtazamaji wa ALTV, tools za Photoshop ambazo tumeshajifunza. Kwa haraka ndugu mtazamaji wa ALTV, nikukumbushe baadhi ya tool ambazo tumekwisha kujifunza katika ALTV. Kwanza kabisa tulijifunza move tool ambayo shortcut yake kwenye keyboard ni V. Utanavigate kuifikia move tool pindi ukibonyeza V katika keyboard yako. Vile vile tukaja tukasoma rectangle mark tool ambayo shortcut yake ni M. Vile vile elliptical mark tool, single row mark tool, single column mark tool. Zote hizo ndugu mtazamaji wa ALTV, ili kuzifikia lazima ubonyeze M katika keyboard yako. Vile vile tukaja tukajifunza lasso tools. Hapa tukasoma kuna lasso tool yenyewe, polygonal lasso tool, magnetic lasso tool. Hizi zote ndugu mtazamaji utabonyeza L katika keyboard yako ili kuzifikia. Vile vile tukaja tukasoma selection tool ambayo ni quick selection tool. Shortcut yake ni W katika keyboard, vile vile na magic wand tool. Vile vile nikaja nikakufundisha cropping tool ambazo tulisoma hapa. Ni aina 3 za cropping tool ambazo ni crop tool yenyewe, vile vile kuna perspective crop tool, vile vile kuna slice crop tool. Vile vile tukaja tukajifunza dropper eyedropper tool, color sample tool, ruler tool. Vile vile tukaja tukajifunza note tool. Kisha tukaja tukajifunza spot healing tool, healing brush tool. Na leo ndugu mtazamaji nitaendelea na mafunzo ya Photoshop, lakini katika upande wa tool inayoitwa patch tool. Patch tool. Shortcut yake kwenye keyboard utabonyeza J ili kuifikia patch tool. Kama ilivyo ada ndugu mtazamaji, tutaenda kwenye file menu, kisha nitaklik new. Itatokea pop up hiyo ambayo sehemu ya kwanza itanitaka niandike name, na name nitaandika mafunzo ya Photoshop CC, lakini katika upande wa nini, wa patch tool. Leo tunajifunza patch tool. Patch tool. Shortcut yake kwenye keyboard utabonyeza J. Hapa nitaingiza vipimo vyangu kama inavyoonekana. Width itakuwa ni 1920 lakini katika pixels. Vile vile height itakuwa 1080 katika pixels. Resolution nitaweka 72 lakini itakuwa pixels per inch. Color color hapo itakuwa ni RGB, lakini bit itakuwa ni 8 bit. Vile vile hapo background nitachagua white. Kisha document yangu itakuwa na 5.9. Nita click okay. Itatokea pop up hiyo, nita click okay tena. Kama inavyoonekana hapo, hiyo ni working space yangu kama inavyoonekana hapo ndugu mtazamaji wa ALTV. Nitafili color nyeusi kwa kubonyeza alt delete. Image yangu ni hiyo, ndio nitakayoitumia katika project kama inavyoonekana. Patch tool.
Patch tool hii ni moja ya tools za Photoshop ambayo hutumika kuondoa vitu au sifa ambazo hauzihitaji katika picha au mchoro. Tool hii inafanya kazi kama selection. Pindi ukitaka kuondoa kitu fulani katika picha yako, utapress na kuhold upande wako wa mouse, kisha utachora kuzunguka hilo eneo au utadrag kulizunguka hilo eneo, na ukisha kutanisha ile mizunguko utaona moja kwa moja tayari ile eneo limeshakuwa selected. Na hii ni image yangu ambayo nitaitumia, ndugu mtazamaji wa AL TV. Nitaenda moja kwa moja kwenye patch tool. Nitachagua patch tool, kisha nitaenda kwenye option za juu hapo kama inavyoonekana. Hiyo option ya kwanza na hiyo ni ya pili, inaitwa add to selection. Hiyo subtract from selection, vile kuna intersect with selection. Hizo huko ni option mbalimbali zinazopatikana kwenye content aware scale. Vile kuna option zingine zinapatikana kwenye norm ambayo ni source, destination na transparency. Kwenye upande wa norm unaona moja kwa moja hizo baa zangu pale za juu ziko active. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja kuselect moja ya content katika picha yangu ambayo inaonekana kama ni jiwe, nitaligrab kulivuta kuelekea upande wa pili. Unaona kabisa limeshapotea. Kama hakuna eneo, kuna eneo halijakaa sawa, utagrab vile utaliondoa. Vile mtachora kukizunguka kichuguo au jiwe hilo linavyoonekana. Kwa hiyo nikishamaliza itatokea selection kama unavyoonekana. Nikivuta hiyo selection kuja katika eneo hili hapa la maji, unaona hayo maji yanahama moja kwa moja kwenda katika sehemu ya nini? Kwenda katika sehemu ya kichuguu au mwamba wangu kama inavyoonekana. Vivyo hata nikifanya hapo, unaona hiyo selection ina adapt mazingira fulani ya huku kwenda kureplace eneo lingine ambalo nimetoa, ambalo nilikuwa nimeliselect. Fanya hivyo mara nyingi uwezavyo, na ili mradi tu upate muonekano mzuri wa picha yako kadri unavyotaka picha yako ionekane. Kikubwa ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yangu, ili mradi twende sambamba na usipitwe na kipindi chochote pindi nikiupload tutorial mpya katika YouTube channel hii. Kama inavyoonekana hapo, nimeselect hilo eneo, kisha nitalivuta kuelekea usawa huu kwa maji. Utaona maji moja kwa moja yamehama, yameenda kujaza ile sehemu ambayo ilikuwa imekuwa selected. Yamejaza ile sehemu ambayo nilikuwa nimeselect kwa kutumia patch tool. Nitaendelea kumodify, kufanya marekebisho madogo katika maeneo ambayo hayajakaa sawa kwa kuendelea kuselect na kuvuta. Nita change mode, nitaweka content aware. Huku nitachagua loose. Kwenye option zake huku nitachagua loose. Kuna option nyingi tu, lakini mimi nitachagua loose. Nitaselect hilo eneo linaloonekana, hilo la kona linaloonekana upande wa kona huko. Kisha nikishamaliza kuselect nitalivuta kupeleka eneo fulani lenye maji yanayofanana na muonekano wa hizo huko wa hiyo hapo engo. Kisha nitaachia. Nikishaachia utaona moja kwa moja tayari maji yameshajaa kwenye kile kieneo ambacho nilikuwa nimeselect. Vile hata eneo lilobaki na lenyewe nitaselect hivyo, ndugu mtazamaji. Kiukweli picha yangu inaonekana vizuri, na perfect. Utafikiri ilikuwa hivyo, kumbe imeeditiwa tu, baadhi ya vitu vimekatakatwa. Tuta switch kwa kutumia zile pale option tukiwa kwenye content aware. Ya kwanza hiyo inaitwa add selection. Unaweza ukachora selection vile ukaendelea ku add selection zingine kadri uwezavyo kwa kutumia ile pale add selection panel, button ya pili kutoka ya kwanza.
na ukisha select utaona ina alama ya plus. Ni content ni patch tool lakini yenye alama ya kujumlisha. Click it, utaona ina alama ya kujumlisha, inamaanisha inakwambia uendelee kuadd selection. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kuendelea kuadd selection as many you can, mara nyingi uwezavyo. Ukishamaliza selection unaweza ukavuta hizo selection zako kuchagua au kwenda kuchagua maeneo ambayo unataka ureplace. Fanya mazoezi mara nyingi kwenye Photoshop, ndugu mtazamaji wa ALTV, ili uwe perfect na uwe mzuri wa kudesign na kuedit picha tofauti tofauti katika Photoshop. Nikusii na nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel hii, ili mradi uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nikiupload video mpya katika YouTube channel hii. Asanteni sana, na huu ndio mwisho wa kipindi hichi kwa leo. Mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi ya kipindi kijacho. Kikubwa ni kusii, endelea kuwa pamoja nami, endelea kufanya mazoezi mara nyingi uwezavyo kwenye Photoshop. Vile vile kama hujaelewa kitu unaweza ukaniuliza.